Ah, wase, by the way, mmejipangaje kilife? Ama life inawapanga? Check it. Ah, wenyewe kwa sababu unacheki mimi sahi. Mimi sahi yenyewe life ni no, but mimi sahi niko na kaplot room route. Unajua kanapanda bei. Alafu shiundo wako na deni yangu tena. Alipaswa iPhone. Sasa akileta hivi nafungua mpesa ya tatu. Jaguar, unajua jaguar? Ile gari. Baridi. Bro, baridi. By the way, unakumbuka, na ulikuwa metu promise unatubeba kwa hiyo jaguar. Bro, manze, hiyo ni usifail, hiyo ni niweka yoye, send hiyo ni mwende. Shuguli ni hiyo. Kono msame nyamaza, bro, mejipanga aje. Niachene mtu. Ujajipanga, bro. Tokeni hapa endeni. Unakuaminia huku nje. Endeni nifikirie kitu nafanya na maisha yangu. Toka aenda. Ngusha. Bro, hapa ni toka aenda. Unaangusha baitee bana. Najua mbogi ilifaa sawa tuheshimu bana. Giza man kaa tumekuumiza hivi. Watu heshimu, hata shamba sina, bibi sina, hakuna pesa. Hai. Nafanya nini na maisha yangu shwari? Sasa pesa hakuna. Bibi hakuna. Wash, nimejaribu kuingia hao watu wakaniosha. Ai. Watu wanatoa wapi pesa? Watu wanatoa wapi pesa ya kununua mashamba? Watu wananunua magari. Wengine wanapata mabibi warembo. Mimi hata vienyeji hawanipigani. Kuna mtu akona namba ya Illuminati hapo? Amuna. Achana nayo basi.